Tarehe 16 Desemba mwaka 2016, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu kwa taarifa tuliyokuandalia katika runinga ya Sayari. Kwanza ni vidokezo. Rais Kenyatta aonya wanasiasa dhidi ya siasa za chuki. Kinara wa muungano wa CORD Raila Sutwa Nandi. Na waadhiriwa wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 wapokea ujumbe wa injili. Karibu. Jina langu Tum Kirwa na mtangazaji wetu wa ishara ni Rosemary Kipsongol. Kanisa la Kiamba Unity and Reconciliation Baptist Church katika kaunti ya Uasin Gishu imeanzisha matembezi ya kuhubiri amani pamoja na kueneza injili maeneo ambayo yaliathirika pakubwa na machafuko ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007-2008. Irene Jepkemoi na kina cha taarifa hiyo. Maeneo hayo ya Kiamba na ya Mumbi yameshuhudia mabadiliko makubwa tangu mpango huo ujulikanao kama Hujambo Jirani. Mfumo unaotumika ni wa zaidi ya wachungaji 30 kushirikishwa na waumini kwenye matembezi ya nyumba hadi nyingine wakifanya mazungumzo na wenyeji kwenye maeneo hayo viungani mwa mji wa Eldoret. Kulingana na mchungaji wa kanisa hilo kasisi Wellington Mungai ni kwamba wanalenga kufikia zaidi ya familia 1000 katika maeneo hayo na ujumbe wa injili na amani. Kanisa hili tumlianza miaka mingi imepita, lakini mwaka wa 2007-2008 kanisa lilikuwa la mbao lilichomwa. Kila mmoja anajua mambo ambayo yalitokea katika Kenya yetu na mambo yalipoharibika katika kanisa lilichomwa. Kwa hivyo kama kanisa kuna mambo ambayo tuliona baada ya uchafuzi ule, tuliona kwamba majirani walichomeana, majirani waliibiana mali, na kwa hivyo hata majirani waliuana. Na kwa sababu hiyo tukaona kwamba kama kanisa tutafanya namna gani, tukaja na mpango na mradi au program inaitwa Hujambo Jirani. Program hiyo tunaifanya kila mwaka kuweza kutembelea majirani, kukaa na majirani wetu na kuwafundisha mambo manne ambayo ni muhimu sana katika maisha ya ujirani. Jambo la kwanza ambayo tunakuanga nalo, ambayo tumekuwa katika miaka yote hiyo, jambo la kwanza ni ya kwamba jirani Mungu anakupenda. Jambo la pili, upendo katikati ya ujirani. Jambo la tatu, jinsi ya kuishi na jirani yako. Kasisi Mungai alisema tangu waanzishe mpango huo, ufanisi mkubwa umepatikana ambapo makabila tofauti yanayoishi katika maeneo hayo yamerejea kuishi kwa amani na upendo. Tumefanya mambo hayo kwa miaka hiyo yote na tumeona matokeo mengi, sababu watu wamerudi pamoja, watu wanaishi pamoja kama majirani. Kwa hivyo mwaka huu tena tumeanza kuwakumbusha habari ya ujirani mwema. Na mwaka huu tuko na mambo mawili ambaye tumeweza kuongeza. Jambo la kwanza ni kumwambia jirani, tunaingia msimu wa campaign na msimu wa uchaguzi. Jirani mwanasiasa atakuja na ataongea mambo yale ataongea, na hata akishinda pale mpaka jioni, ujue ya kwamba jirani mwanasiasa hatalala kwako, mwanasiasa hamutaenda na yeye. Wewe na jirani yako mutabaki mkiombana chumvi, mkiombana sukari, mkiombana moto. Kwa hivyo ni mzuri sana kuishi kama majirani. Kwa hivyo jirani mwanasiasa asiwaganyishe. Jambo la pili, tutaingia kesho kupiga kura. Please jirani, heshimu uamuzi wa jirani yako. Jirani yako ile chama ambaye ameamua kupigia kura, please heshimu uamuzi wake na heshimu uamuzi wako. Hiyo ndio kuishi vyema kama majirani. Majirani tutaishi kwa upendo na umoja. Umoja wetu na upendo wetu ndio nguvu yetu. Kwa hivyo tushikane kama majirani na tuendelee kama majirani. Kwa hivyo tunahimiza majirani yetu kufanya mambo hayo. Mwaka huu tuko na wachungaji zaidi ya 30. Tunaingia nyumba kwa nyumba tukiyabelekea watu habari njema ya ujirani mwema. Yeye pamoja na mmoja wa wakazi wa eneo hilo Beatrice Wangoi walitaka wanasiasa kutoendeleza siasa za uchochezi na makabiliano kwenye shughuli za uchaguzi wa viongozi wa vyama kama ilivyoshuhudiwa hivi majuzi. Target yetu ni kutembelea nyumba 1000. Kila mmoja atembelea nyumba moja, tutakuwa tumetembelea nyumba 1015. Kwa hivyo ujumbe wa ujirani mwema utakuwa umefikia watu wengi sana. Furaha yetu na matumaini yetu ni ya kwamba watu wengi wanaipokea na watu wengi wanajitayarisha kuweza kusimama kama majirani. Hata kampeni ije, watasimama. Kura zije, watasimama kama majirani. Sisi kama kanisa tungeambia wanasiasa hivi:
wanasiasa wetu, tafadhali mufanye kampeni za upendo na ushirikiano. Wanasiasa mukipigana, mnaonesha wale ambao ni wafuazi wenyu jinsi ya kupigana. Tungeomba hivi, please fanyeni kampeni ya peaceful campaign ya usalama na umoja na upendo, ili watu wetu wasipigane. Tunataka tuone mfano mzuri nyinyi kama wanasiasa wetu. Na tunafurahia sana sisi wote tukiwa kitu kimoja, wanasiasa wetu wakikuja tukue kitu kimoja. Tunatembelea nyumba kwa nyumba tukisema ujambo jirani, tunasalimiana, tunasema mtu ya kula atakuja na atapita, na sisi wenyewe tutabaki tukiombana chumvi, tukiombana moto. Tunataka tukue pamoja na tukue kitu kimoja. Walikariri na kusisitiza umuhimu wa Wakenya kuzingatia amani na kuishi kwa amani, wakisema kwamba siasa za uchaguzi mkuu ujao hazipaswi kugawanya kwa misingi yoyote ile wala kuwafanya kupigana. Shughuli hiyo ilihusisha maombi na wenyeji kupewa vitabu vilivyo na ujumbe wa injili na amani. Bali Mungu alionyesha upendo huu sisi kama wangali tuko na dhambi, lakini akadhihirisha ametupenda. Irene Chepkemoi, runinga ya Sayari. Na Rais Uhuru Kenyatta amewataka wawaniaji wa viti mbalimbali vya kisiasa humu nchini kukoma kuzua uhasama miongoni mwa wananchi wanapoendeleza kampeni zao kuwania nyadhifa hizo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika eneo la Kopsiro na Chebiuk kule Mlima Elgon, Rais Kenyatta alisema kuwa kuna nafasi nyingi serikalini kwa wale watakaokosa kuteuliwa kuwakilisha chama cha Jubilee baada ya uchaguzi wa chama mwaka ujao. Rais alitoa hati miliki 103 kwa maskota wa eneo la Chebiuk ikiwa awamu ya kwanza ya shughuli hiyo. Alisema vita vya mashamba katika eneo hilo vimerudisha nyuma maendeleo, na akawataka kuhakikisha umiliki wa hati miliki unawasaidia kujiinua kwa sekta kama vile kilimo. Ni kwa sababu ya mashamba, na tunajua pia area hii kumekuwa tabu nyingi sana juu ya mashamba, hata vita imetokea. Na sisi tuliwaambia kama Jubilee kwamba mkitupatia nafasi sisi hatutakuja kunena juu ya shida ya mashamba, tutawaletea suluhu ya mashamba na shida ya mashamba. Na suluhu hiyo ni kupatia wananchi vyeti vyao vya kumiliki mashamba yao, ndio mtu ajue pahali pake, mtu asiwe ni squatter, mtu asiwe anababaika kesho nitakuja kufukuzwa itakuwa namna gani. Mtu ako na cheti chake, sasa mtu ako na uwezo wa kuinvest na kulima shamba lake akiwa ametulia roho ya kwamba hakuna mtu atakuja kumsumbua tena. Aliendamana na naibu rais William Ruto na mbunge wa Mlima Elgon John Serut, ambao walitoa shukran kwa niaba ya maskota hao, wakisema hatua hiyo itawasaidia pakubwa na kujisitisha hali ya vita vya mara kwa mara. Nikiripotia runinga ya Sayare, jina langu ni Arthur Ngige. Wanachama kutoka eneo bunge la Taribo, kaunti ya Uasin Gishu, wameelezea kutoridhishwa na shughuli za uteuzi wa wasimamizi watakaoongoza kampeni za muungano wa Jubilee ambao unaongozwa naye Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika kaunti hiyo, wakisema kuwa haukuwa na haki. Brenda Ajeso ametuandalia taarifa hiyo kwa utendeti. Wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Huruma Peter Chomba, viongozi hao walikashifu vikali uteuzi huo kwa kusema kuwa ulikumbwa na visa vya udanganyifu, jambo ambalo huenda likasababisha migawanyiko chamani. Sisi tunasema uchaguzi, lakini yale ambaye imefanyika siku ya leo hapa, hiyo sisi wenyewe tukue tunaangalia. Our aspirants kutoka juu paka wabunge, wengi hata wakujitokeza pale sababu walikuwa wameplant ni kina nani wanatakiwa wakue wamechaguliwa. Aidha, wanachama hao wametoa wito kwa Rais Kenyatta na naibu wake Ruto kuingilia kati dhidi ya kufanya uteuzi upya kabla muda ujayoyoma. Mimi nimeshangaa sana na nimestuka. Hata kama nimekuwa kwa siasa kwa muda, siku ya leo nimestuka kuona uongozi, uchaguzi wenye unaongozwa na mtu mwenye anataka kiketi. Naongelea kuhusu uchaguzi wa Taribo
constituency. Hii inajiri baada ya lalama sawia na hizo kutokea katika sehemu zingine zinazoendeleza uteuzi huo wa muungano wa JAP kutokana na uchaguzi mkuu unapokaribia mwaka ujao. Tunaweza sema those challenges that I can say ignorance, yani kutojua, may take the first priority. Sababu watu wengi walienda hawajui procedure ni nini inatakana, what positions. So watu walikuwa tu ile shouting match. Hawakuelewa exact what it means. So those who knew waliongoza watu wao kwa njia ambao imefanya uchaguzi wa leo ikatoka venye imetokea. Nikiripotia runinga ya Sayari, jina langu ni Brenda Ajeso. Mpenzi mtazamaji, na meza tamba la maji nikirejea ni taarifa za kaunti mbalimbali humu nchini. Usibanduke. Je, unayo matangazo ya kibiashara au jumbe yote ungependa kupitisha? Na ungependa kuwafikia watu kupitia mahubiri au nyimbo za injili? Sayari Radio na televisheni, tuko hapa kutimiza ndoto zako. Mjini Eldoret, tunapatikana katika jumba la Zion Mall, orofa ya pili, chumba nambari 4. Pia waweza kuwasiliana nasi kupitia 0721819623 au 0774740700. Mjini Nakuru utapatikana katika jumba la Gatehouse, orofa ya 5. Na unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0724418210. Mjini Kisii utapatikana katika jumba la Hema, na waweza kuwasiliana nasi kupitia 0724347861. Mjini Lodwa utapatikana katika Resource Center, na waweza kuwasiliana nasi kupitia 0721779212. Sayari Radio na televisheni, twakufikia na injili yake Kristo. Karibu tena. Viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Nandi wamesuta matamshi ya kinara upinzani Raila Odinga kuhusu swala tata la ICC. Viongozi wa Nandi wamekashfu matamshi ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga hivi majuzi kuhusu swala la mahakama kuu ya jinai ICC. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee kaunti ya Nandi, Sammy Biot, wamemtaka waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kuomba msamaha wakazi wa mkoa wa Bonde la Ufa kwa kudunisha viongozi wao. To make the comment that Raila Odinga mentioned yesterday about the president and the deputy president kuhusu maneno about the ICC issue, we want to tell Raila Odinga to apologize immediately of what he said. As the residents of the Nandi County, we shall not accept anything or abusing language to our leaders, and he should apologize to the people of the Rift Valley and the people of the Nandi County and their families. We are telling to stop about interfering any issues about the president and the deputy president. Na tumekuja hapa leo kushutumu matamshi ya Raila Amolo Odinga. Jeptanu Ichebi, runinga ya Sayari. Wafanyakazi 500 wa kiwanda cha Jungle Foam Limited huenda wakakosa ajira kwa muda. Hii ni baada ya kiwanda chao kuteketea. Irene Chepkemoi ametuandalia taarifa hiyo na mengi za kaunti mbalimbali. Kamishna wa kaunti ya Meru ameonya wanasiasa dhidi ya kuwalipa wakora ili kusababisha machafuko katika sherehe za umma, akisema kuwa wale watakaohusika watachukuliwa hatua kali. Akizungumza afisini mwake, Bwana Wilfred Nyagwanga amesema kuwa maafisa wa usalama wako tayari kukabiliana na aina zozote za uhalifu, hasa wakati huu ambapo uchaguzi mkuu wa 2017 unakaribia. Amewasihi vijana kutojihusisha na aina yoyote ya uhuni, akiwataka kudumisha amani wakati nchi inasubiri sherehe za msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Ameongeza kuwa naibu OCPD ameletwa katika kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini, ambayo imekaa kwa miaka kadhaa bila afisa yeyote katika afisi hiyo.
Kwingineko, wafanyikazi 500 wa kiwanda cha kuunda magodoro ya Jungle Forms Limited watakosa ajira kwa muda baada ya kiwanda kuchomeka ghafla. Kiwanda hicho kilichomeka mnamo Jumatatu, lakini wafanyikazi hao walipofika kazini Jumanne walipata ilani iliyosema kuwa kiwanda hicho kilichomeka na kwa hiyo wasubiri mambo yakirekebishwa. Afisa anayesimamia wafanyikazi Joseph Murigi alikuwa na wakati mgumu kuwahutubia wafanyikazi hao ambao wengi waliendelea kububujikwa na machozi wasijue la kufanya. Wengi wa wafanyikazi hao ambao ni wanawake walishindwa kuzuia machozi yaliyotiririka machoni mwao wasijue la kufanya. Baadhi ya wafanyikazi wanaofanya kazi hapo wanaishi katika mitaa ya Makongeni, Kiganjo, Kisii, Kiandutu, huku wakihofia jinsi watakavyolipia nyumba wanazoishi. Naye Bi Joyce Wambui ambaye amefanya kazi katika kiwanda hicho kwa miaka 7 anahofia jinsi atakavyolipa karo ya watoto wake wanaoelekea shule za upili. Kiwanda hicho kinadaiwa ni cha mwaniaji kiti cha ubunge cha Thika mjini, mhandisi Bwana Pate Kwainaina, na wafanyikazi wengi wamehusisha hali hiyo na masuala ya siasa yanayoendelea kwa sasa. Thika ni kaunti ya Kiambu kwa ujumla. Novemba mwaka 2015 soko la Madaraka eneo la Makongeni lilichomwa na watu wasiojulikana. Mwaka huo pia mwakilishi wa wadi ya Kameno Thika Bi Elizabeth Muthoni alichomewa nyumba na gari lake. Mwezi wa 9 mwaka huu 2016 eneo la Juakali mjini Thika pia lilichomwa na mali ya mamilioni ya pesa kuharibiwa. Hatimaye kijana aliyekiri kuwa mwizi wa kuku katika kaunti ya Kirinyaga alipigwa hadi kufa na kisha mwili wake ukateketezwa na umati uliojawa na hasira za mkizi. Wakenya wengi wakisaka mbinu ya kukabiliana na ufisadi wa mabilioni ya pesa unaosema kutekelezwa na walio katika nyadhifa za utawala wa nchi. Hawa wa Kirinyaga walisema dawa ya mwizi ni kuangamizwa, wakisema kuwa hata sheria za Kenya zinafaa kubadilishwa ili ziwe zikitoa adhabu ya kifo kwa wafisadi. Bwana John Murimi aliye na miaka 30 alifumaniwa katika kijiji cha Kaiveri akiwa ameiba kuku watatu kutoka boma la mama moja mkongwe, na ndipo akakabidhiwa kichapo na wenyeji hadi kuaga dunia. Kwa mujibu wa chifu wa lokesheni ya Mwirwa Andrew Motogi, wenyeji hawakumhurumia kijana huyo licha ya kujitetea kuwa ilikuwa mara yake ya kwanza kujiingiza katika uhalifu. Aidha hawakumhurumia kijana huyo aliposema kuwa alikuwa tu akisaka pesa za kufadhili sherehe za Krismasi, na kwa kuwa hakuwa na njia nyingine ya kujipa riziki akaamua kunyemelea kuku wa mwenyewe ili awauze apate hela. Nikiripotia runinga ya Sayare mkusanyiko wa habari, jina langu ni Irene Chipkimoi. Shukran Irene kwa taarifa hiyo. Na watu 300 wameokolewa kutoka mikononi mwasi mjini Aleppo nchini Syria. Samito ana taarifa hiyo na mengine za ugaibuni. Rais wa Gambia Yahya Jammeh amewasilisha upingamizi katika mahakama kuu nchini humo kupinga matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika hivi karibuni licha ya awali kukubali kushindwa kwake. Pingamizi hilo lililosainiwa na katibu mkuu wa chama cha rais Yahya Jammeh linataka kuitishwa upya kwa uchaguzi na kupitiwa upya kwa daftari ya watu waliosajiliwa kupiga kura. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, pingamizi hilo linadai kuwa uchaguzi huo haukufanyika katika mazingira yaliyo huru na haki, na hivyo kutaka matokeo yake yabadilishwe. The country to broker a peaceful transfer of power. The action violates the independent status of the commission and could compromise the sensitive electoral material under the commission's custody. The Secretary General reiterates his call for a peaceful, timely and orderly transfer of power in full respect of the will of the Gambian people as expressed in the presidential election. Hapo kabla, Rais Jammeh alikuwa amekubali matokeo hayo na kumpigia simu kumpongeza mgombea wa chama cha upinzani Adama Barrow, lakini wiki iliyopita alitangaza kuyakataa matokeo ya uchaguzi huo. Miongoni mwa mapungufu yaliyorodheshwa katika waraka wa pingamizi hilo dhidi ya tume ya uchaguzi nchini humo ni pamoja na matokeo tofauti yaliyotangazwa siku moja baada ya uchaguzi na pia yale yaliyotangazwa tarehe 5 Disemba, huku pia wakihoji ni kwa nini wapiga kura 1360 hawakupiga kura. Hata hivyo, tume ya uchaguzi nchini humo imedai kuwa uchaguzi huo ulifanyika katika mazingira yaliyo huru na haki, na kuongeza kuwa matokeo ya kura zilizohesabiwa baadaye hayabadilishi matokeo ya uchaguzi huo na kuwa mgombea wa upinzani Adama Barrow bado anabakia kuwa mshindi.
Rais wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf aliongoza ujumbe wa viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi wa Nchi za Afrika Magharibi, ECOWAS. Amesema Rais wa Gambia Yahya Jammeh amewahakikishia kuwa nchi hiyo itaendelea kuwa katika mazingira ya amani wakati pingamizi hilo lililowasilishwa na chama chake likifanyiwa kazi. Tukielekea katika mgogoro wa Syria, watu takriban 3,000 wakiwemo mamia ya watoto wameanza kuondolewa kutoka maeneo yaliyokuwa yanashikiliwa na waasi huko Aleppo. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu imesema watoa msaada kwa sasa na wanachukua mamia ya watu kutoka maeneo mbalimbali na kuwapeleka sehemu salama zaidi. Mlolongo wa magari ya wagonjwa na magari ya abiria yamekuwa yakifanya kazi kubwa kusaidia kuwasongesha watu hao katika sehemu zinazoshikiliwa na serikali. Maafisa wanasema uokoaji huo unatarajiwa kuchukua siku kadhaa. Na Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini ameomba wananchi wake kumsamehe makosa aliyowatendea. Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini ameomba wananchi wake msamaha ya makosa aliyowatendea. Kiir amesema hayo Jumatano wakati wa hotuba ya mwisho ya mwaka akiwa mbele ya kikao cha bunge. I also call upon those propagating hate speeches in the social media, international and local forums to stop tearing their country and communities apart. We are bound together as one people, one nation, and we cannot allow our political and social disappointments to destroy our country, our unity. Pia aliamuru vikosi vya serikali kusitisha mapigano na kutoa nafasi kwa jamii kuridhiana. Kwa moyo wa amani wa kitaifa, msamaha na maridhiano, na waomba watu wa Sudan Kusini kunisamehe makosa yote niliyofanya, mwisho wa kunukuu, alisema Kiir. Rais huyo pia alitoa wito kwa kuwa na mazungumzo ya kitaifa yatakayojumuisha washikadau kutoka sekta zote wakati ghasia zikiendelea kushuhudiwa nchini humo kwa mwaka wa tatu katika baadhi ya maeneo. Samito nikiripotia mkusanyiko wa habari za kimataifa. Na tukiachana na taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tumekuandalia makala maalum. Hii ni baada ya ufanisi wa mkulima mmoja kwa jina Joseph Jebaswany katika eneo la Marakwet ya Magharibi, ambaye hupanda matunda yajulikanayo kama Physalis peruviana. Alianza kilimo hiki kwenye shamba la kiasi cha nusu hekari, lakini sasa ameimarisha upanzi kufikia kiasi cha hekari mbili. Anasema kwa wengi matunda hayo ufahamika kuwa ya mwituni na ambayo haina manufaa mengi, lakini kwake imembadilishia maisha kwa kuimarisha mapato na hata kumwezesha kuajiri watu 9. Nimekuwa na watu tisa. Watu tisa. Sita ni ya kupalilia, na ngawa hao wanabadilishana, wengine wakipalilia, wengine wanachuna. Wakati nilianza soko kupeleka ya kwanza, nikapeleka soko ya kwanza, kajaribu kupeana kidogo, naweka makaratasi, nikatembesa kidogo, nikaulizwa na wamama, mboni ya misituni. Nikaambia nimepanda, akasema hii vitu unarokota huko inapatikana kwa malatrines, mali wanashika watu. Mimi nikaambia hapana, hii mboni ndio nimetoa nyumbani. Wakanichegea wakaenda. Mimi nikaambia tu pole, kama ni hivyo basi munisamehe tu. Kwa hii matunda yangu vile nilijaribu kuanzisha, tayari nilijaribu tu kufikiria ama kuangalia ngalau nipate kakitu, naweza pata kitu kama shilingi 10. Basi nikawaza kuhusu mboni. Kwa lugha nyingine unaweza kwa lugha mbalimbali, wengine chelolo, wengine nathi. Basi nikaenda nikajaribu kuwaza mboni zamani
tulikuwa tunakula misituni na nikaona hiyo mboni itaisha. Sasa nikasema waje nilete karibu ngalau isaidie hata wachukuu kutafuna tafuna hapo milango. Kati ya hapo ndani nikitembea kuhusa kwa wateja wachache, nikagundua kumbe ni dawa ndani. Kumbe hii mimea nimekuza ni dawa. Ni dawa. Kwa sababu wenye wananunua wananiambia unajua unauza nini? Nikaanza kutambua kumbe ni dawa. Ni dawa. Moja ni meno. Sugari ina balance. Meno na watoto wachanga kwa ile vitu wanatumia kwa ile wanasumbua mitomo. Kilicho mvutia ni pale alipohitaji pesa ya matibabu ya mjukuu wake. Sasa anavuna debe sita au kumi kutoka kwa mitisitu ya matunda hayo na upata kati ya shilingi 1,060 hadi 70 kila mwezi. Ingawaje anasema serikali inapaswa kutoa utaratibu bora kwa soko kupatikana haraka ndani na nje ya taifa. Ombi langu kwa serikali, asa serikali setu ya kaunti, mimi nilikuwa naona kweli hii mimea kwa vile nimejaribu kuangalia inaweza kuwa na tunaweza pata kitu ndani. Sasa mimi nilikuwa naomba tu serikali itusaidie ama inisaidie kama mimi batu mimi peke yangu, ngawa najua hii kitu itapanuka, itusaidie kwa mambo ya soko. Anasema huwa wakati mwingine anapata soko la kimataifa na ana matumaini ya kufaulu zaidi kupitia kilimo hicho. Kufitia viongozi wetu pale mbele labda kwa mambo ya soko, sababu hivi tu unaweza kuimport mpaka ngambo. Tutaputia soko kupitia ya boti yetu ya Eldoret. Halafu hii mimea ipate kuuzwa huko nje. Halafu ngalau tupate riziki ya kusaidia watoto wetu. Mungu amenijalia kunifumbulia njia. Mimi nimetosheka na mimi nashukuru Mungu kwa vile amenifungulia milango. Patala ya kuachiriwa ni maajiri watu 9. Hiyo ndio mimi nilikuwa nataka nishukuru Mungu kwa kunipatia hiyo nafasi. Patala yangu niajiriwe, amenifungulia njia mpaka nipande hii mimea. Tayari mimi patala ya kuajiriwa mimi naajiri. Alex Yego, Runinga ya Sayare. Na kwa taarifa hiyo mpenzi mtazamaji, hatuna budi kukunja jambi la taarifa tuliyokuandalia siku ya leo. Panapo majaliwa tukutane tena hapo kesho. Alamsiki. Jina langu Tumkirwa na mtangazaji wetu wa ishara ni Rosemary Kipsongol.